Adiós. Marco. Marco. Nako. Nako. Na kitu yenye harufu mbaya. Ah. Ah. Na kuficha. Kwa. Kwa. Na mbaya. Ha. Ha. Na kubwa. Bate. Bate. Nyeusi. Ankara. Ankara. Baridi. Tinka. Tinka. Na chawa pia? Chawa. Chawa. Kuna tofauti za nini ya baridi? Tinka. Nzuri. Chawe. Chawe. Mpya. Kaye. Kaye. Nyekundu. But. But. Weupe. Po. Po. Fupi. Tunga se. Tunga se. Mrefu. Itangi se. Madogo. Zondo. Zondo. Na kuna aini ya ndege anaitwa nange. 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 Na mwingine anaitwa tembeko. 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 Na mwingine kwankware. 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 Na mwingine anaitwa horse.